Bwana mambo vipi mwanafamilia wetu wa Sihala Online TV, karibu tena kujipatia taarifa zote mpya za kimichezo tunazokusogezea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online TV. Lakini jambo kubwa ni kusii, kama wewe bado hujabonyeza hayo maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, fanya kama unaenda kubonyeza maneno hayo hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo tunazokusogezea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online TV. Bado sisi tupo pale pale kwenye tetesi za usajili ambazo zinaendelea ndani ya ligi yetu kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hapa siku ya leo tunaangazia klabu ya Simba Sports Club ambao hao wenyewe wapo kwenye migongano na beki wao wakati Henoki Inonga Baka. Sasa taarifa kamili ambazo zimenifikia ni kwamba beki wakati wa klabu ya Simba Henoki Inonga Baka, ambaye awali alikuwa anatajwa sana kwenda kuitumikia klabu ya FAR Rabat na ushiriki ligi kuu ya huko nchini Morocco, huenda dili hilo likafa. Na hii inakuja tu baada ya klabu ya FC Metz na ushiriki ligi kuu daraja la pili ya huko nchini Ufaransa kuingilia kati na kuhitaji saini ya beki huyo kisiki raia wa Kongo na anayetumikia klabu ya Simba Sports Club kwa sasa hivi kumhitaji. Sasa inaelezwa kuwa dili la beki huyo kutoka DR Congo kwenda huko nchini Morocco kwenye timu ya FAR Rabat limeotambaa baada ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Nasser Eddine Nabi, aliyekuwa anamhitaji sana beki huyo kwenda kuitumikia klabu hiyo ya FAR Rabat, kuonekana kuhitajika na timu ya Kaizer Chiefs na ushiriki ligi kuu ya huko nchini Afrika ya Kusini. Na taarifa ambazo tuliweza kuzipata hapa katikati ni kwamba kocha huyu Nasser Eddine Nabi yeye tayari amekwisha malizana na timu ya Kaizer Chiefs na ushiriki ligi kuu ya huko nchini Afrika Kusini ili kuweza kwenda kuitumikia miamba hiyo ya huko Afrika Kusini kwa msimu mpya 2024-2025. Dili hili la kocha Nasser Eddine Nabi pamoja na timu hii ya Kaizer Chiefs lilianza toka msimu huo uliotoka kwisha baada tu ya kocha huyo Nasser Eddine Nabi kutangaza kuondoka kwenye klabu ya Yanga, timu moja hapo iliyokuwa inamhitaji sana kocha huyu kwenda kuitumikia ni Kaizer Chiefs, lakini kutokana na mambo ya hapa na pale ilishindikana na akatimkia huko nchini Morocco na kuitumikia klabu ya FAR Rabat. Na baada ya kufika pale FAR Rabat, kocha Nabi alionyesha uhitaji wa beki wa klabu ya Simba ambaye ni Henoki Inonga Baka kwenda kujiunga katika klabu hiyo, lakini dili hili kwa sasa hivi kwa namna moja ama nyingine inaonekana ni kupeperuka. Na hii ni baada tu ya kocha huyu kuweza kuonekana anaondoka kwenye klabu hiyo ya FAR Rabat. Sasa Henoki Inonga Baka ambaye yeye hajatumika katika mechi kadhaa za mwishoni mwa msimu kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, na baadhi ya maelezo ambayo yanaweza kwamba mchezaji huyo sababu inayopelekea Baka asiweze kuitumikia klabu hiyo ya Simba katika mechi za mwisho za msimu ni majeruhi ambayo yalikuwa yanamsumbua. Lakini taarifa nyingine ambazo zinadaiya kwamba mchezaji huyo alikuwa anafanya kama kamgomo baridi fulani hivi ili kuweza kuhitaji kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club, na mpaka kupelekea mchezaji huyo kufanya mgomo baridi, na dai ya kwamba mchezaji huyo alituhumiwa tangu kwenye pambano la dabi ya Kariakoo kati ya Simba zidi ya timu ya Yanga, ambapo hapa timu ya Simba iliweza kupasuka kwa kichapo cha goli 5-1, na iliibuka tuma mbalimbali ya kwamba mchezaji huyo Henoki Inonga Baka aliweza kuiuza mechi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kiliweza kumkashirisha mchezaji huyo Henoki Inonga Baka na mpaka kuanza mgomo baridi. Na hata kwenye ile mechi ya marudiano ambapo Simba iliweza kufungwa tena goli 2-1, beki huyo hakuonekana kuwa vizuri katika mchezo ule na kuweza kutoka. Sasa haya ni mambo ya hapa na pale ambapo yanamuhusu mchezaji huyu Henoki Inonga Baka. Ni nini maoni yako sasa wewe shabiki wa Simba na mfuatiliaji wa michezo kuhusiana na hili sakata linamuhusu mchezaji huyu Henoki Inonga Baka? Dondosha komenti yako chini ya video hii na sisi tutapita nayo.